Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo katika mazoezi yetu ya leo. Leo nilikuwa na mgeni mmoja, mtoto mmoja wa eji ya umri wa miaka 16 anayejulikana kwa jina la Fahmi Rashid. Amekuja kuanza kutreni katika private zangu, na lengo lake ni baada ya training zangu amepata nafasi ya kwenda Uingereza kwenda kufanya majaribio moja kati ya shule ambazo zinahusiana sana na masuala ya michezo. Kwa nimempokea na nimeanza naye kutrain naye. Simjui alivyo, lakini nimeanza kutrain naye mazoezi madogo madogo kumwangalia wapi ni anzipi, wapi ana matatizo, ili niweze kumsaidia kutokana na soka la kileo lilivyo. Nimegundua ana tatizo moja la coordination. Na kama tunavyojua coordination ni uratibu wa vitendo, manake ili uweze kufanya vitendo vyako kwa ufasaha zaidi, lazima mchezaji anatakiwa awe na uwezo wa kuwa na coordination. Manake hawezi kushuti, hawezi kupiga pasi, hawezi kukimbia, yani hawezi kufanya kichocho kama coordination yake iko poa. Hata kuzuia mpira inakuwa haina moja coordination ambayo inaitwa rhythm. Na leo nimemuona, nishajua wapi kesho nianzie. Kwa hiyo kesho nitafanya naye coordination without na with the ball, ili tuweze kumsaidia baadaye huko mbeleni anapokwenda. Akikaa sawa kwenye coordination, baadaye ndo tutaanza kuingia kwenye ufundi na kwenye mbinu ambazo zitamsaidia kuweza kuqualify huko anapotaka kwenda.